some of these fraudsters go to witches, go to warlocks, go to sorcerers and diviners for powers. Have you seen people do this? Yeah. Mimi nimeinteract na wenye nakwambia tu live. Mimi niko na mtu wangu huwa ananionea mambo yangu, he or she is my seer. They can even marry you. What? Yes. And it's all fake. Fake kila kitu, nakupeleka Mombasa and you do a beach wedding. Na mama fulani immediately tu nilimdefraud bwana yake, alimwambia hataki kumuona. That was the end of her marriage. Wengi wao watakange kutumia their real names. Wako na malayas mingi or AKA. Napata mtu anajiita the Don. You have heard a lot about the wash business, the con business, and people who get tricked into giving up their property in order to get money, quick money. Did you know that these things are linked to spiritualism or witchcraft? Well, today you are about to learn a whole lot about how this business goes about and how you can protect yourself against these con people and reach other people to encourage them. Here we have our guest, Jesse, who will take us through all this. Welcome to this show. Pleasure for having me. Yes. Yeah, I'm very much delighted. I always watch your programs online. Yeah. And I'm very grateful that you invited me to come and share my story and my experiences in the so-called wash business. Where did you grow up? How was life like for you growing up? Ndujipate kwa situation kama hii? Yeah, me, I'm lucky to have been brought up in a well-off family. Yeah. Tuligrow, tukiwa sawa, tukimjua Mungu. But along the way, hii kukuwa na uncontrolled desire ya kuishi maisha poa. Na mabesto wako, mahali mnakaa, wako sawa, despite them not having gone to school to your levels. Nikakuwa tempted ama nikakuwa initiated ama nikakuwa lured into history za wash hivyo tu kimchezo, through a very close friend of mine from our hometown. So nikaanza tu, in fact I was a victim kwanza. I had to learn it the hard way. Najua huko kwa, let me use the word underground. Huwa anasema lazima ulipe school fees. So ilikuwa school fees ya? Yes, ile mi kudifraudiwa, it was part of kulipa school fees. What happened ndo jipate umekuwa lured into this? Ya, best yangu alikuja tu akaniambia, out of your curiosity na kumbag kila saa, ni aje? Zie, ningependa kuishi ile life unaishi. Wewe mlango uko na dinga, ta ladies are all over you. Yani everything is going on well on your side. Wewe mlango umejenga hao. So akaniambia nitakushow kitu, but are you able to keep a secret? So one of the things that he had to be sure about me ni kuweka siri. Yeah. So in the process ndio one day my escapades too, najua sasa tulikutana hapa Nairobi when I was in campus. At that time nilikuwa nimepata job with one of the leading supermarkets in town. So tukakutana. Kaniambia, Jesse, kwa hii Nairobi? Kaniambia, niko Nairobi, niko nafanya job hapa kiasi. Tafuta pocket money juu niko kampo. Kaniambia, na wewe uko shule na hii Nairobi unajua ni shamba la mawe. Why you unafanya job za job hizi job aje? Nitafute weekend ni kuonesha vile watu wanaishi hii town. So hivyo tu nika meet, tunaenda tuna hang out weekends. Naona jamaa kutoka huko mtaani kwetu Nairobi anajulikana, is famous and stuff. So in the process ndio akaniambia, do you know watu utengeneza do? Kaambia, what do you mean? Kaniambia, do umekiwa? Si you come next show. So I went, akanionesha wanaita sampling. So he sampled, he showed me how money is made. Na pesa wa imekiwi. It was just ni kitu tu alinichezea. It was a game he played on me. So in the process, I ended up giving him my part of my school fees. What? How much was it? To multiply. Haikuwa pesa mob. It was around 10,000 for a start. So nikampatia hiyo 10,000, tuliwacha tu multiply kwa 30,000. Even though 10,000 ilikunywa maji, kwanza story, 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 story. Oh,
chemical, oh, nini, nini, nini. So, akaniambia chemical imepatikana, inataka itengeneze do mingi, 10,000 USD, itaharibu. So, I have to look for more money. So, in the process, I went and spoke to my cousin. Cousin yangu katafuta do, akuja akaongezea, around 150,000. Ikakuwa tuna ni hivyo, psycho story, itienda, itikuwa ilifanyika, chemical ime dry up stuff. So, it became... So along the process, ndio, one of our friends was best time kuja kaniambia, eh, we Jesse wacha ujinga. Kwani yo ujui vile kunaenda? Mm-hmm. So yendi alinichanua. Kaniambia kunaendaga hivi na hivi na hivi na hivi. At that point huko unajua hii ni sasa ni uongo, all these excuses. Sasa ndio kaniambia inakuanga ni uongo. Ndo wa itengenezwi. Kuna tu vile mtu uchezewa mind game, ndo yako original inapotea au unaacha na mapepa. Mm-hmm. So akunaga do ya utengenezwa. So polepole akanishow vile kwa kunaenda. So nikasema hata miwacha nitafute mtu nirudishe pesa yangu. Pesa yangu yezi potea hiyo. Revenge mission. Yeah, so that's how I started. Yeah. Nikaanza with very close friends of mine. Even at the places, nilikuwa nafanya jobs hiyo wakati. So ikafika mahali hata place kwenda job siyezi enda. Kwa sababu sasa huko nisha mess. So hapo ndo nilizama sasa kwa history kapisa. Mm-hmm. Because now I had to fend for myself. So nikaingia na miguu na mikono. So it was not easy in as much as nilikuwa na make do na dunda naishi place poa, had my own car. So I had all that, but deep down my heart I was not at peace. Yeah. Kwa sababu pia wale watu naibia, wengine watenda kushtaki police station. So I slept in so many police stations, especially hapa Nairobi, nadhani hakuna police stations sijalala. Yeah, I was counting the police stations nimelala. They were coming to around 17. In Nairobi, that's just Nairobi. Nairobi and other cities. Yeah. 17 police stations na prisons kadha. So, unaona ukifanya hizi vitu, mm-hmm. You limit your space. Yani sasa uwezi, you're not free to move around, you're not free to interact because of fear, mm-hmm. ya kushikwa. Huwa anasema kwa Bible, a thief huwa anakimbia even if nothing is pursuing them. Yeah. So that was my case. Number two, I was putting my family at risk. Kwa sababu unajua kuna watu unaweza ibia na mtu aseme na wewe utajua mimi ni nani. So that time tukifanya hizi biashara, unajua pia you go meeting other people. So mnajipata mko wengi who do this kind of business. Mm-hmm. So there were instances where some of my friends nilikuwa nafanya hizi story, some were shot, wengine waliuawa, wengine walipoisoniwa. So in the underground world, so to speak, there are so many strange things that do happen. So basically when you're doing this thing, you're exposing yourself to danger. Yeah. Mimi kukua hai leo, naweza sema I'm very lucky because I have survived also. Yeah, those kind of instances, I've survived gun dramas, I've survived mob justice, I've survived, there was a guy who had threatened me, akaniambia, in fact, alikuwa amenifollow sana. Sijui nini limhold, he used to work with acid. So alikuwa anasema mali angenipata tu, ange mess na uso yangu. So you can see the kind of enemies he had already created. Mm-hmm. And above all, unajua, it is stealing. Na stealing ni mbaya. Yeah. The Bible is very categorical kwa mambo ya wizi. Mm-hmm. For example, you read Zechariah chapter 5 from verse 1 to 4. Mungu anasema, my curse will be in the house of a thief. Na it will cover the whole world, which means hakuna mahali utaenda ati escape. Yeah. Tahama Kenya, uende Uganda, uende Tanzania, uende America. This curse is still on you. Love the same Zechariah 5:1-4 inasema that curse will eat the timber of your house, mm-hmm. and the stones, which means nyumba yako for as long as bado itakuwa hapo, which means your curse in the generation. Yes. Wewe unaweza escape as a person, but it will eat up your children. And there's so many examples in the Bible. In the case of David, he had escape, lakini it caught up with the mm-hmm. kids. Pia ukisema story ya Ahab, ulalenda wakanyanganya Naboth vineyard yake. Pia yeye aku escape na watu wake 70 of them walikatwa vichwa. So hakuna kitu yote unaweza kupata kwa shetani uenjoy nayo life. Mm-hmm. Mimi vitu zenye nilipata zote zilienda.
So I can't put a finger on anything and say out of pesa zangu za wizi nilifanya kitu ya maana. Yeah. Wakati uko kwa hiyo crime world, mm-hmm. unasema a lot of strange things happened. Mm-hmm. What are some of the things that these people do to even blind people? Mtu hafikiri straight, ukishaonyeshwa trick kidogo, you follow them foolishly. What is the trick behind all of this? The trick ama ile kitu inafanya watu wanakuwa ensnared ama kukuwa entrapped into this thing is greed. To a con man ama to a fraudster, ye who attracted na greed yako. I will test your greed. Na a con man or a fraudster ni mtu mwenye akona some level of psychological understanding ya watu, either by kwenda shule ama by association ama natural. Yeah. Wanasema ni gift ya kuzaliwa. So they prey on people's ignorance, one thing. Alafu number two ni greed. So when I find you to be greedy, ama another thing is I also rely on information that I get about you. Mm-hmm. So utapata kuna wale watu wenye wakiwa na kitu, they brag. Ama place unafanya job, unaenda kuambia mabesto zako, ile loan nilikuwa nimeapply ama kampuni yetu inatupatia loan ya kununua gari, kununua hao. So when you go sharing that kind of information to people who you don't know, that kind of information, it gets to a con man. Yes. Because in your circle of friends, hakuwezi kosa mtu mmoja ama wawili unyako connected to a fraudster somewhere. Na fraud is not about just making money alone. Kuna unyako connected pia kwa fraud za magari, kwenye wako connected kwa fraud za mashamba. Tasema, nimepata do at least nasikia kuwekelea, ni bike up lot mahali. Utajipata umekonektio kwa fraudster wa mashamba, uende ukonio kwa shamba. Ama fraudster wa gari, uende ukonio kwa gari. Ama kuna mafraudster pia wa spiritual. Mtu shaa pena story zako, unasikia mahali mnenanga kwa kanisa, pastor kuna information. Ati, Yvonne, I'm hearing something in the spirit. Unaona? That information got to, let me call it, quote unquote, your spiritual leader. How did he get that information? Yeah. Somebody you shared with maybe your fellow believer in church. When you were ujui, yeah, na pastor wanafanyanga nini. Unaona? So in the spiritual circle, wanasema familiar spirit. Familiar is somebody who is familiar with you, who goes and shares your information. Ama wewe mwenyewe ujiexpose, wende upost kwa mtandao, I'm looking for a car. Any legit seller inbox me. Mm-hmm. See, even though I want to expose. Yes. Yeah. So do your nyamazia mambo zako. Know the people around you. Have two or three people you trust that you can share with your personal information. So one of the thing that attracts a con man to you is your greed. Another thing that mimi especially nilikuwa natumia kupata clients wangu. Mm-hmm. Ningependa kujua what you like. What is that area of your need? Sana sana kama ni dem mm-hmm. atakuja kuambia, oh, you know, niko na boyfriend wangu. Yani hizo two story unakuja kunililia, you want a shoulder to lean on. So najua huyu shida yake ni mapenzi. Mm-hmm. So mimi nitakuja kwako in the sense that nataka kukupatia. Already ushalilia, usha offload shida zako kwangu. So me, I will pray on that. Yes. So in the process of praying on that and trying to fill that gap, now nitakuintroduce kwa hii story ya do. Nikwambia na wewe wachange mambo mingi. Na wewe boyfriend yako akona do. So kuja tufanya biashara upate do uone kama atakufuata. Mm-hmm. So in the process mimi nakuja na kuingiza mix na kwambia sio kuna do ngapi tufanye biashara. Better to apply loan kama nilikuwa na loan place. Wow. That's another trick. Kuna, yeah, kuna mademu nye sasa that are in need of that love. Sasa naingilia through that angle. So niko na mabesti wenye nao walikuwa wamepeleka hiyo to another level. Mm-hmm. They can even marry you. What? Yes. And it's all fake. Fake kila kitu, nakupeleka Mombasa and you do a beach wedding. Uh-huh. Yeah. So hiyo ango ya love, kuna makonmen wengi sana nao wamecapitalize kwa hiyo. Na hiyo ndio line yao. Mm-hmm. Anakuoa ama kishajua you come from a well-off family,
anajua now how he will get to your parents. Yeah. So atakutumia, atakuja na love, nini, nini. Mtu introduce kwa wazazi, even though anaingia, before you know it, mzazi wako ameingizwa mix, jamaa alienda. That's what most foreigners do. Mm-hmm. Masikia watu wanalia pa, oh, nilikuwa na boyfriend from Stuart, whatever country, alienda, alitufanya hivi na hivi. Okay, many people maybe they don't talk about it. Yeah. Because of what they expose, they'll be ashamed. But there are people who do it that way. Mm-hmm. Another thing that watu utumia pia ku get information kutoka kwako. Kuna wasi upenda ku hang out. Unajua tu, ah, wikinesia huyu anakuanga na do, lakini anapenda kuenda do. So minute after do, nini ku treat poa. Ni wabaye drinks, kama ni watoe hii place mbezoa, ni wapeleke kama ni coast trip, nini nini. But intention yangu ni kugather information. Unajua wakati umelewa, mm-hmm. unaropoka. The Bible says that the power of life and death lies on your tongue. The tongue, yeah. And your world is on your tank. Nikitaka tu kujua mambo mingi kukusu, unasikia when you are drunk, there's impaired judgment. Nitakupea pombe. Utaongea. Najua sasa inakupatia pombe. Niambia sasa itakuwa. Na huko job kukwaje. Kukunyo na pia nanga loan. Ah, okay. Ah, ama sasa una aningi donga api. Unaanza kuropoka. Na hii job, unaona kama hii job. For how long will you save to reach a million or 5 million? But I'm a job, I'm in a chocation. But I'm a place in a zen lipa, nini, msharapoa. Mina wachana na hii job. Zanisha gather information yo, tesa naenda na kupangia. Kwambia Yvonne wachana na hii job. Mina kuna mtu wako CNN. Ama ako media house kubwa. Mina za kukonek. Then I can use employment. So unataka kutafuta job. Kwambia, I mean, I know an influential person somewhere. Nitapanga. Mm-hmm. Eh? Mpaka tu at some point hata nitafute huyo mtu nipigwe na yeye picha nikwambia hata tulikuwa na meeting jana and then I planned somebody kama PA wake. PA sema sasa afanye vituma CV na unajua ndio mdosi approve tu kama hizi na hizi. Look for something. Mm-hmm. Yeye wazina kusalimia mdosi. Yeye ako na harambee weekend. Tafuta kitu tu. It's also part of kudefraud mtu. Yeah. Unaona? Mtu nakwambia hii salary yako ni ya 150,000. So jo utenda ukuwe employed, Mr. Ngojo ulipo mshahara ndi unipatia pesa zangu. So you give me 150,000 in advance. Eh? Utangoja yu employment letter forever. Ambe employment letter yako ndiyo hii, but as we exchange. So that is another line. Yeah. Okay, ni wide. There are so many tricks. There are so many tricks you can use to yeah, but sasa bottom line yote inakuanga ni greed. Mm. Tamaa ya kutaka vitu haraka haraka. You want it to happen overnight. Yeah. Nasemanga quick fix. Hakunanga kitu kama quick fix kwa hii life. Na ningependa viewers wetu wanatuwatch, walearn that kwa kila kitu yote nye unafanya yenye, haina process. Kuwa na inua signal. Mm-hmm. Hakuna kitu nye inanga. Hata Yesu mwenyewe alizaliwa, and the Bible tells us that he grew, yes, in wisdom. He grew in stature. He grew in favor with men and God. Ali grow. Na mimi huwa naangalia story na naona pia Mungu aliona kuna mistake alifanya initially wakati tu ali create Adam. Tunaweza wakati ali create Adam akakuja akamess haraka haraka. But Jesus Christ grew. So na pia kuna instance zingine kwa Bible nyenona something happened overnight. Ni wakati Jonah alienda Nineveh. Mm-hmm. There was a tree that grew overnight and overnight the tree died. So akunanga kitu nyina happeninge wati kuja tu multiply pesa ati utafanya kitu saa hii kesho it happen. Akunanga hata hii pesa nyewe tunatafuta, it is a reward for a service that you offer, you must toil, or for a product that you sell. So akunanga ati pesa you win money. Mm-hmm. Akunanga kitu kama hata watu wengi win ma lottery, si huwa tunasikia story vile huwa zinaenda, ume win bet yote, umeenda ukaenda uka win bet. Vile mwono umewin, ukona nisa ni kibet mingi na increase chances zangu za kuwin. You end up losing. Wangapo wameenda casino, aliwin leo milioni 10. Anasema saocha nirudisa na milioni 9, lazima nitapata 90. You end up losing everything. Yeah, so akunanga, watu wanafaa kuunderstand, hii door, it is a reward. It is a system of reward. You go and work hard, money will come as a reward. Mm-hmm. You go sharpen your craft. Kama we ni msanii, perfect sauti yako, perfect singing yako,
somebody kuna mtu anatafuta hiyo perfection yako. That's why the Bible tells us that have you seen a diligent man? Mm-hmm. He will not stand before me, but he'll stand before great men. Yeah. Wale watu wote that are willing to give you money, they want to give you money for value. So lazima ukuwe na value fulani. Lazima ukuwe na kitu yenye ni unique, kitu yenye na stand out, kitu yenye itasolvia mtu problem. Utalipo. Yeah. Kitu yenye itasavia mtu time. Utalipo. Hakuna ngati do utengenezwa. Mwenye nakuja kukuambia do utengenezwa. Kwanza unafaa umuulize na kama yeye anajua do utengenezwa. Si yeye anaenda jificha kwa siri na watu yao na familia yao. Hawaite familia yao wote, awaambie mimi nimechimba gold. Mwenye ameajiriwa muachane na hizo vitu, mkuje mimi nimepata siri ya kuunda pesa. Why should you leave your village and come to the city to look, for, look for strangers ati mnataka mtengeneze pesa? It does not happen. Mm. Alafu history ni watu wapendi kufuata due procedure. They want shortcut. Kama for example procedure kununua shamba. Mm. Just do your due diligence. Enda your area, there's a chief. Yeah. Ama mzee wa mtaa, ama mzee wa nyumba kumi. Uliza maswali. Uliza watu hiyo area. Kuna mtu ataka kuniuzia shamba hapa, ningependa kuona chief. Enda chief akupatie historia ya huyo mtu. Chukua makaratasi, enda fanya due diligence vizuri before you commit your money ukue defrauded. Mm-hmm. Follow the right procedure. Process, yeah. And utapata do. So me out of your experience yote na makuja kulani. Pia do, you get money because of your values. In fact, money is intangible. Real money. Mm-hmm. Yani kama utaka tu do, kuwa msewa mwenye uko na values. Have values. Na mi nikependa kuambia wase, hata values usiangalie mbali. Just go and look at the Ten Commandments. Yes. Do not steal, do not admire. Mm-hmm. What Jesus kwenye values zako. Izo values zina reward. Kuna watu wengi sana wako na do, wanaogopa hata kuajiri watu because wameajiri watu, wengine wamewaibia. Let's say for example, M-Pesa shop. Umeajiri madimu kama wangapi, ama chile kama wangapi hapo wanakuibia, ama msichana wa kazi anakuibia, mm-hmm, anachukua nguo zako. Yani people, watu hawana value. Patience, kuwa patient, long suffering. Yes. Unacheki hizo values. Hizo people pay for that. Trustworthiness. Ukikuwa mse trustworthy, hata Bible inasema when you can be entrusted with small, you can be entrusted with more. Ukisoma ile parable ya wale jamaa walikuwa talented, kuna moja alipewa moja, akaenda akatrade, akawaka hard, hiyo tano zikazaa zingine tano. Mm-hmm. Mwambili zikazaa zingine mbili. Ule wa moja akaenda akazika. Sema tu wewe mdoso uje kututumia vibaya. Mm-hmm. Eh? Si alinyang'anywa ile moja yenye alikuwa nayo. So vile tu book of Jeremiah huwa inasema at before God formed you in your mother's womb alikujua and he set you aside for a special, yes, purpose. Hakuna mtu mwenye ako alive mwenye ana breathe saa hii mwenye Mungu alikuja tu akamdump hapa. There's something special in you that God wants you to achieve or wants you to use it for the advancement of his kingdom. Mm-hmm. So it is always upon us to find out hii kitu ni gani. Na unaweza find out too by asking God. Or there's something that your friends tell you, you are, yes, good at. You are a good footballer, you are a good singer. When you say unapenda usafi. There's something unique about. There's something that you effortlessly do. So what you do, you work on it, you package it. Iunde, you package, alafu on top of it, add character. Kuwa na character, kuwa na humility. Yeah. Kuwa mtu patient, kuwa mtu trustworthy. Okay, add value kwa hiyo craft yenye uko nayo, talent Mungu alikupatia. That is wealth. Unaona? Mm-hmm. So I've also come to realize pia, vile nimemention mambo ya values, values have value. Nimekuja pia kurealize importance ya kuenda shule. Mm-hmm. Not just going to school to get that certificate, utembeange na certificate tao. Enda shule usome, itrain faculty zako, uanze kuunderstand that umeenda shule kusoma, kusolve problems za watu. People get paid because of solving problems. True. Umeenda, for example, me I'm a trained mathematics teacher. It is now upon me to sit down and come up with how I can solve problem yenye wanafunzi wengi kuwa nayo na mambo ya hesabu. Mm-hmm. How can I simplify ku understand mambo ya hesabu? Yani, I come up with a way of how we can resolve that problem. Yeah. Ama how can I use mathematics to solve problem nyingine? So si mambo tu ya kuenda shule na kusoma tu ati kuwa na certificate. Pia kusoma tu si ati ni kitu moja. For example, as a trained journalist, for example, Kamara, go and study something about law. Go and study something about finances because uta earn salary. How well are you financially literate? Na zile pesa utakuwa uta earn, utakuwa unapata pesa mwisho wa mwezi, unaenda extravagant spending.
unapata mwisho wa mwezi ile salary unapata yote inaenda kwa madeni. Mm-hmm. Ama wewe ni mse ukoro safi unakopeshanga watu do wanapotea na do zako. You need some financial literacy. Yes, yes, yes. You also need to have some knowledge about law. Hii sheria tu basic. What is wrong, what is right, what are the laws of the country saying about whatever I want to do, mm-hmm. whatever I want to pursue, vitu kama hizo. Also, ndio hata uenjoy hii sweat yako na dozi nyo unapatanga. Learn something to do with health, your health, what you eat, the kind of food you eat. Asa utatafuta hizi dozo, tenawe mnyo unakunywa changa, mm-hmm. unavuta sigara, unavuta bangi, unajidhuru, tuna zile pesa zote, umesanya property zote, umenunua. Tena waenda wauze kwenda kukulipia hospitali India. Yes. You get? Yeah. So being educated, it should involve all this. And far above everything, spirituality. Yes. Because God is the source of all this. The Bible tells us, seek ye first the kingdom of God, and the rest will be added to you. That's the way you're connected kwa Mungu, connected kwa nani? I mean, it's one or the other. Yeah, exactly. Yeah. So, Bible natuambia we are made in the image and likeness of God. True. Kaa kama huyu Mungu, mm-hmm. associate na huyu Mungu. Huwa tunaomba Mungu atupatie do, Mungu atupeangi do. Mungu anatupatia revelation. Tupatia revelation. Kwa Bible, unaona mtu kama Peter. Wakati alienda kuvua samaki usiku mzima, amechoka, imefika asubuhi, hakuna kitu ame. But when Christ came kwa boti yake, akamwambia, now cast your net on the right. Siyo shiku, mm-hmm. iyo siku ali harvest samaki mingi paka net karibu. Mm-hmm. So God gave an instruction. God gives instruction. God gives ideas. Uli mention spiritualism. Nikakumbuka earlier on we had a conversation where you said some of these fraudsters involve themselves in some spiritual issues. Yeah, yeah. How does that happen? You know the devil came to steal, kill and destroy. Yeah. Now to see it in your eye, it is the spirit in them. Mm-hmm. So that evil spirit, so unajua tu shetani ni proud. You want to sit on people, you want power. Mm-hmm. And people go to those extents of seeking power in all the wrong places. Some of these fraudsters go to witches, go to warlocks, go to sorcerers and diviners for powers. Have you seen people do this? Yeah. Mimi nimeinteract na wenye nakwambia tu live. Mimi niko na mtu wangu huwa ananionea mambo yangu, he or she is my seer. Mm-hmm. Anaweza niambia niende mission fulani ama nisiende. Ama ni deal na mtu fulani ama niwachane naye. Wako, there are people who seek those dark powers. Mm-hmm. So, hii kitu ya uchawi iko na ni real. And it happens and people practice it. And nowadays, it's so open. Unless you have a discernment spirit. Mm-hmm. Lazima kuwa na discernment spirit kujua kwa sababu watu naambiwa a friend and an enemy will always come to you smiling. In the case of Jesus, naona nani alimkiss. Judas alimkiss na kumenda alikuwa na so you need a discernment spirit. You need to see beyond. Do your due diligence before you interact with people. Test their spirit. Bible inatuambia to test spirit zao. To know if it's a spirit from God. So, hii mambo yote utajua tu kama uko connected kwa Mungu. Mm-hmm. And how do you get connected to God and know the mind of God? By continuously studying the word of God. Yes. Anakuchanua na kufungua macho. Anza kuona vitu vile ziko. Mm-hmm. Because life is spiritual. Hii life set tuko rehearsal hapa ti. Utaishi leo mpaka kesho saa 9. Alafu mtarewind kesho. Yaani tunaishi hivi tukiandanga. Miaka ikisonga, tukizeeka, and even ndivyo leo. While ulikuwa una struggle na hizi crimes zote ulikuwa ukifanya. Mm-hmm. Did you ever consider also seeking more powers to? Mimi naweza sema I'm lucky. Mm-hmm. Because of my spiritual background. Yeah. I love pia family yenye nimelelewa. Mm-hmm. I have never seen such a thing in our family or being practiced in our family. Yeah. So I think fear ya Mungu kwangu haikuwa destroyed kabisa. Mm-hmm. There were those times I could feel guilty about vitu zenye nafanya. Yeah. And then I can owe it to my mom's prayers. Najua tu wanasema maombi ya mama Mungu anasikianga. Mimi niko na hiyo experience na naweza sema maombi ya mama wewe inasaidia. Na kwa hizi visanga zote zinazio watu upitia challenges zenye watu upitia kwa maisha. Hakuna mtu mwenye anaweza kupatia more real love and more real care kama mama mzazi. Yeah. So watu wenye wanani watch. Niko sure at some point in your life before you got involved in anything, your mom warned you. Mm-hmm. You know there's a very special connection between sisi na mama zetu.
ile umbilical cord ile kuconnect wewe na mama yako, it is, there's a mystery behind it. Kuna vitu zenye mama mzazi huwa anaona na anakuambia, yeah, mtoto wangu usifanye hizi vitu. Watu wengi upuuza, but vitu zenye anakuambia irrespective mama yako ako aje, ako na shida gani, ako na challenges gani, and maybe you as the son or the daughter unampuuza, atuwe mama uwezi kuniambia unaniambia. No. Your mom in that space ako na special purpose, and whatever they tell you irrespective ya vitu zingine, ichukule na uzito fulani. So mimi naweza sema maombi ya mzazi pia iliniokolea mahali. Yeah. I love the fact that before pia niingie kwa hizi vitu, I was born again then. Mm-hmm. What was your turning point? Turning point yangu ilikuwa 2016. Mm-hmm. It was after it was too much. And I remember I was arrested. Wakati nilishikwa, I don't know how wale wengine walikuwa nimegonga, they got wind. So walikuja wakaja police station. Where? Wengine walipanda mpaka ndege kutoka mahali walikuwa to just come and confirm that I'm the one who has been arrested. Wait. Ulikuwa umefanya crime gani ilifanya all this ika fall apart? As unajua ni it was too much. Mm-hmm. Alafu unajua it was all over. Imefanya Nairobi, wapi. So it's like I was on the radar. Right. So wakati nilishikwa na complaints zangu zilikuwa zimeripotiwa different police stations. So when the police ako anasemanga signal, akasema kuna huyu mtu kama anasemanga ana circulate picha yako. Mhm. So unasikia mtu anasema ulimfanyia kisanga mwaka fulani, na hapo wanakuja watu wanasema ndio huyu. Na kuparada anasema ndio huyu. Mhm. So hiyo after nilirearrestiwa, complaints zikakuwa mingi, different police stations. So hakuna vile ningepewa bond. Ikabidi ni kesi hizo makesi nikiwa ndani. So nilikuwa na move from this prison to the other, to the other. Nimekuwa Shimolatawa, nimekuwa Manyani, nimekuwa industrial area prison hapa Nairobi. Mm-hmm. So it was tough. So it is when I was in prison that ushaika peke yako tu ukafeel enyewe. Hata hii kukua tu prison ni masi, ni mapenzi ya Mungu, yeah, sababu it would have been worse. Unaweza imagine watu wenye umefanyia visanga kama hizo wamekuja police station, wamekuona umeshikwa, alafu uachiliwe. Oh my. Hmm? Yeah, it would not end. Sasa hao wenye wameona wenyewe umeachiliwa, they will feel that justice has not been served, wakupasua. So mimi naweza sema ni asante nilijipata prison for that period, maybe for tempers to cool, mm, and for also God to minister to me. Nil manage kutoka. So I have two companies right now. Yeah. One deals with the supply of cereals, and another one deals with the organic vegetables. I work with a group of companies that do value addition. Mm-hmm. Alafu anazi export. I'm also a musician. Mm-hmm. Alafu I'm also a writer. So there's a book, I can say it is 98% complete, yeah, about my life journey. That I hope to officially release very soon. Mm-hmm. And music-wise, I've recorded a couple of songs. There's one song I've done, just a visualizer with Eric Omondi. It has done very well. Wow. So I've used Zaki Zimepita over 1 million views. Not had to shoot a video bado. Wow. Just did a simple clip and mm-hmm. took a post online to just see the reaction of Kenyans. But the reception has been very positive. Also another indicator that there's that talent in me. Yes. So all I need to do is to work on it, mm-hmm. perfect it, add character, nikuwe msemo faithful, nikuwe msemo humble, nikuwe msemo mm-hmm. honest, nisitumie gift yangu ya kuimba kunyanyasa watoto ya watu ama to be puffed up with pride and arrogance. I think it's a gift that God has deposited in me, mm-hmm. to use it for the advancement of his kingdom, to teach, to educate, and to also let God be known to many, so that many can be drawn out of the kingdom of darkness to the marvelous light of God. Yeah. Na pia biashara I'm doing well. I'm working with several banks, several non-governmental organizations. So everything has picked on very well, and I just thank God for everything. Now I'm at peace. Mm-hmm. Na nashukuru Mungu. I am restored. Yes. Wakati unashare history yako and exposing some of these dark things that people do in this underworld, as you called it, mm-hmm. huogopi kwamba the people you were working with that time, mm-hmm.
feel like you're exposing their tricks, and so that also puts you in danger. Yeah, unajua mimi nashukuru Mungu kwa sababu amenipea courage. Na the instructions from God are very clear. Inasema, I should have nothing to do with the fruitless deeds of darkness. Mm-hmm. But I should expose it. I had my Damascus moment. Mm-hmm. Mi Mungu ameniokoa out of it. And I'm sure there are so many who are also in crime. Yeah. Wameshindwa ule wanajitoa huko. Wanashindwa sawa wakitoka. Nini nyingine watawaifanya ndio wasaidike kwa maisha. Because they have known crime for the rest of their lives. Yeah. I want to tell them, there is more to life than crime. Crime tu ni shetani anataka kudestroy life yako na destiny. Hakuna, ile wakati mama yako mzazi alikuzaa, hakuita maanti zako na majirani wakuja wa celebrate bundle of joy. Hakuita wakuja wa celebrate bundle of a thief. Kuna kitu Mungu na shetani hataki. Ndio wanasema the devil is not after empty vessels. There's something very special. That's why the devil is after you. Na wengine ana fight na drug addiction, wengine ana fight na prostitution, wengine wana fight na anger, wengine wana fight na crime. So wewe mwenye uko kwa hiyo kitu na umeshikwa maybe uko in prison, there's something very special in you that the devil is fighting. Na hata ukiwa pale prison, it is now your time to seek the face of God and his guidance. Atakurevealia tu nile poa uko naye ndani yako nyo unafaa utumie. In fact unafaa uitumie ikupedo. Lakini sasa shetani anataka ukuwe maskini akutumie kwa advance kingdom yake na mambo za crime. Sasa mimi naona before when I was in campus back then I used to do music. That time is the wakati Groove Awards ilikuwa Groove Awards. Right. I remember I was nominated as the most promising upcoming artist, the very first Groove Awards kukuwa held hapa Kenya. So my music career had peaked then. Sasa nilikuja ku understand ndio shetani alikuwa anataka kuifight. Then around 15 years ago. Yeah. What is your biggest regret kwa hii journey yote mpaka mali umekuwa delivered and all these lessons that you may learn? But ukiangalia back, ni regret gani unaona this should never have happened? Mimi like tuna regret ni kutumika tu na shetani ku destroy lives za watu. I remember there was a okay, kuna watu wenye nili defraud, wenye nilikam kusikia story zao baadaye. Kuna mwenye alishikwa na high blood pressure akarashiwa kwa hospitali. Kuna mama fulani immediately tu nilimdefraud, bwana yake alimwambia hataki kumuona. That was the end of her marriage. Nikoshua kuna watoto wengi sana walishindwa kulipia school fees na wazazi wao kwa sababu nilikula pesa yao. Unaona? So watoto wao kuenda shule. Nilidestroy livelihood ya mtu. Maybe hapo ndio alikuwa analishia watoto wengine, alikuwa ana support familia ya watu wengine. So I regret that at some point in my life shetani alinitumia for destructive purposes. But nashukuru Mungu kwa sababu anasema he was patient with me not to perish but to come to repentance. Yeah. And anasema there's hope for a tree that has been cut for which shall sprout again. And namshukuru not only for giving me a second chance but for giving me so many other chances. Yes. You've been in this crime for 10 years. Definitely unmejua some of the tricks that these people use and how can the general mwananchi identify some of these people? Yeah, one of the things our fraudster does ni kuhide identity, watakangi wajulikane. So most of the, one of the things you should take note of is their names. Wengi wao watakangi kutumia their real names. Wako na malayas mingi or AKA. Napata mtu anajita The Don. Mwingine anajita IG. Mwingine anajita any big names. You should raise your antenna. Ukisema najita majina zingine funny. Ulikuwa unajita aje? Mimi nilikuwa najita Prezo. Allah. So ukichokelezea mahali sasa mtu anaweza recognize na hiyo jina. Okay. Tungeenda mahali ile reception ningepata. Ngasikia tu Prezo because places nilikuwa na frequent. For example, if you are my target, nilikuwa nataka sana kukupeleka zile places zenye najulikana ndio uone vile na reception. Oh, okay. Tukienda club nasikia yule DJ anataja tu jina yako, Prezo in the house, Prezo in the building. Mm-hmm.
So wanapenda hiyo sana, hiyo vitu za kuwa massage ego. They are very egocentric. Yeah. Alafu very proud and arrogant and very abusive. You can take note, kama for example kwa jamu nataka kutukanana, they are not kind. Mm-hmm. Na for example kena nao at a social place wanataka kutukana waiter. Waiter hizi ni nini, umetuleta takataka gani hizi umetuleta. Mm-hmm. Yani wako na hiyo demeaning language. Alafu flashy, they like looking flashy and they like portraying to you how successful they are, how moneyed they are, kwa sababu unajua unataka ndo unataka lazima uhambo to pia you learn a few things from them. So ni hivyo, they are very flashy. To some extent, wengine pia nao wale sasa wale wanoma, mm-hmm, wale wanasinga sasa ndio ma big fish, mm-hmm, wananga hizo. They are very soft. Watakangi kuonekana ovyo ovyo. Na waongeangi mingi. Na watakangi kuonekana in public. Wakiwa tuna msetu. Okay, mnaongea biashara but briefly. Kukutana ovyo ovyo apana. They like relegating responsibilities. Yani watakangi kukua involved sana. Yani they're extremely good. Na wengine they're extremely bad. Wanapenda drama. Mm-hmm. So wale wenye ni sophisticated na wale they're very calm. Utapata na smoke wa sigara yake pole pole. Ama asubuhi na mkama pima navuta bangi yake pole pole. Na ataki, na niko, alafu pia another trait yenye anakuanga nao ni controlling, they domineering, yani wanataka wakukalie. They don't want you to have a say. Nataka yenye anasema ndio hivyo. Mm. Yeah, they are very domineering hivyo. Alafu utapata, wengine pia kuna hii character ya, they are abusive. Especially men, hata ladies. Kuna ladies penye ni mafraudisa, pia nao ni magangsta. Ella. Pia uwezi chali, uwezi mwambia kitu. Mm. Pia nakutusi, nakuinulia mikona, kuambia utadu. So pia, it's both ways. Yes. Alafu pia, they have multiple partners. And they don't awafichi. So we kama demu utakuwa kwao tu kwa sababu ya hiyo pesa nyako nayo. But they are not ashamed of having multiple partners and they will brag about it. So those are some of the traits. Alafu wale wengine sasa wenye wanapenda sana mambo ya hii uchawi. Mm-hmm. Stories za Mungu mtaagio. They will quote utakukuotea hata Bible kuambia si Jacob pia alikuwa aliibia Esau. Mm-hmm. Na alikuwa tajiri. Si Solomon, they start telling you stories of Solomon how he was wise. Yes. And then they kujisifu. Wanapenda kusema they are wise. Si wise ndio tunajua, they like bragging on how they are connected to the big food, who and who's in government. Wako na hiyo tabia. So kuna mtu kuna hizo tabia kama hizo, you should take note. Yeah. You and go behind the scene to find out hizi majina anajitanga, hata hii jina anasemanga ni jina yake real. Is it jina yake real kweli? Unajita prince. Yeah, they have those, unajua hizo majina za petina. Majina kama hizo. Kuna vijana kule nje, maybe amekuwa kiangalia the fellow youth wakona hizo flashy lifestyles. Mm-hmm. And they have probably started being initiated in such scams. Mm-hmm. Na anaona kwake, all these things you've said, they happened only to you. How do these young people identify that kweli sawa ni membo hii ni deal, but what are the traits of a scam deal? A scam ni mtu mwana kuambia vitu zina happen overnight. Mm. Ati pesa ina grow tu leo na ukuna 50,000, mm, kesho ukuna 500,000. Hakuna kitu kama hiyo ina happening. Yeah. Anything that haina part ya process in it, wachana nayo, it is a scam, it's deception. Mm. Everything has a, wezi conceive leo na uzee mtu hii kesho. Ile kitu utazaa kesho ni damu. It's not a complete human being. So anything as ukipanda kitu sahi, it will take time to. Yeah. If you invest your money in some business, it will take time to. So anything that has no factor of time in it, wachana nayo. Yeah. Alafu mtu mwana kukimbiza, harakisha inaenda, inaisha, itakwama, itafanyika. Kwanza especially, ukitaka tu kushika fraudster, play the long game. Wewe usikuwe na wewe atakuja na moto mingi apeleke wewe rela, mwambie boss relax, tulia tu, hakuna haraka. Mm. And things are okay, I'll let you know. Natakwambia wewe huko si serious, wewe nipigie simu, they get angry and get offended very fast. So anything that does not have a timing aspect in it, realistic timing in it, yo achana nayo. Yeah. Mm.
We? Sasa ume expose all this dark. Oh, you had mentioned something about my fear of exposing. Then mara mingi, they call me, they tell me, oh, natuaribia biashara zetu. I tell them, this is my story. Wewe pia utakuja kusema story yako in a different way. God has a way of dealing with us differently. Wakati ume expose hizi mambo, people have started following you. Yeah, people do call me and nambia, sasa wewe, unatufanyia wewe. Nambia, I shared my story. I shared what I was doing. Mm. I know how it affected me. I know where I'm from and where I'm going. And above everything else, it's the word of God that guides me. Maliko Bible nasema, you should not be afraid of who kills this flesh. Be afraid of the person after you have been killed, he has the authority to take your soul to hell. Sasa mimi ni Mungu. Mi hakuna kitu ingine. Kama I have saved a soul that hapa nje, that was the plan and purpose of God. Iko tu sawa. Me for me for now, niko tu hapo kwa Mungu ndio mimi niko. So I'm not afraid to tell my story. Yeah. It is my experience. It's me who knows where it pinches, how it affected my life. Mali imenitoa na mali imenipeleka, mali singe wish ifanyikie mtu mwingine mali. So it is my story. And the Bible tells me, let the redeemed of the Lord tell their story. And that's exactly what I'm doing. Yeah. So I'm not afraid at all. How does the future look like for you? The future is very bright. The Bible tells me that the path of a righteous man shineth brighter and brighter. I can only say that it is from glory to glory, yes. From breakthrough to breakthrough, from success to success. Okay. Everything is looking up. I'm happy. I also have plans to settle, so I know what to look for. So at the right time, God will make things perfect. By that you mean marriage? Yeah, of course. Miaka zinasonga, I need to settle. Nataka ku raise familia. Yeah. I think now I'm at a better place to raise a family comfortably. Na generation yangu iendele. Yeah. And it's also in God's plan. Mungu anasema tuzae na tujaze dunia, but in a responsible manner. Yes. Usiende kuzalisha mtu watoto na uwezi take care of, wakuja waishi kwa hii dunia na mashida mingi. Hapana. I think I have the right foundation. I know what to go for. I know what to look for. So, nashukuru Mungu for the knowledge, the revelation, the understanding he always gives me when I read the word, when I go to church, when I attend seminars and workshops, because knowledge is a continuous thing. Yeah. So, I'm now looking forward to not only marrying and having kids, also to take care of other people's needs in the best way that I can with my gifts, with my abilities, and with my talents. Thank you so much for sharing this information with us. Mm-hmm. Even revisiting some of the most horrible things that you feel you shouldn't have done, but you're here drawing lessons from them to impact a positive attitude, even to the youth who are watching you now. Do you have social media platforms, handles, YouTube channels, phone numbers, emails that people can reach you through? Yeah, I would like to share my phone number. Okay. And anybody out there, because I've received so many calls from parents who want me to go and talk to their kids. That's something I would love to do. The Bible tells us that the harvest is rich, but the laborers are few. So me, it's my desire to be a co-laborer with Jesus Christ. Yeah. So my phone number that I like communicating, using frequently, is 0783 41 8 triple 9. Okay. And then on Facebook, my name is Senior_KE. On Instagram is Senior_KE. And then on YouTube is Senior_Official 254. That is your msanii name? That is my Senior is my msanii name. Okay. Yes. Right. Can visit my YouTube channel and get to listen to a few songs that I've uploaded. Mm-hmm. There are many more that I'll be uploading very soon. Mm-hmm. Yes. Awesome. Mm. One thing I have learned from your experience is the devil looks at people who have a promising future and they try to destroy that future now so that we don't have to deal with you when you get too big. Exactly. You know, we can borrow it from the example of Jesus. Yeah. You know, when Jesus was born and Herod heard of the birth of Jesus, he was infuriated, and he went and killed all baby kids, boys. Yeah, yeah. That,
So you can imagine Yesu akokuwa na age mate. That's how serious the devil is with you when he knows that there's a future and there's so many people who are to benefit from the gift that God has put in you. So the devil will be on your case. Atatumia drugs, atatumia bad friends, atakuingiza kwa crime, atakuingiza kwa prostitution, atakuingiza kwa all manner of, ndio hiyo destiny yako i-crash, ndio wale watu walikuwa wa benefit toka kwako, destiny zao zisiwahi materialize. So ukiona uko under hizi ma attacks, hizi ma vitu zote hizi, there's something in you. So just align yourself with God. God will deliver you. He promises that he is our ever present help, yes, in times of trouble. So it is only God, the all powerful, that can deliver you from these attacks of the devil. Mm-hmm. So it is true. The devil does not attack empty vessels. Hata mwizi hawezi kuja kuiba kwa hii nyumba kama hakuna kitu. So definitely. Kuna value anaangalia. Exactly. All right. So you as the Tuko viewer, if you do not meet with the devil, and by the devil I mean the challenges in life, heartbreaks, kukosa school fees, rent, like any challenge in life, if you do not meet the devil, then you're going the same direction. So as long as you're facing challenges every waking day, just know that you're supposed to fight this head on because your future is bright. Once again, thank you so much for staying with us till the end of the show. My name is Yvonne Kawira. See you next time.